Bwana akia mbele ya Mungu. Wanaenda wakinena, wakiuza mate inakaa ya nyoka. Bwana azivive. Sijui oproti inakaa namna gani, inakaa namna gani, na kunaonekana hapa kuna watu hiyo maneno iko ndani yao more than 5 years. Ni mudomo iliharibu maisha yao. Ni mudomo iliharibu boma. Ni mudomo tu, maneno tu ya mudomo. Bwana asifiwe. Nataka sasa za na wengine wanajua wameiambiwa, hutatajirika wewe. Wewe ni jika, huwezi jisaidia. Wewe hakuna mahali utaenda. Hata wengine hapa waliambiwa na mama zao. Waliambiwa na baba zao. Waliambiwa na whoever wako na haya authority kukuliko. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu hapa wamepiga magoti hapa saa hii. Na ile kilio, mimi na ile kilio ambao wamekuwa kilia maishani, ni kilio ya kutupiwa. Na wengine wanaona wako na proti, kuna wazee wamekuwa kisimama nyuma zao. Kuna roho imekuwa ikisimama nyuma zao. Kuna roho inaonekana mzee hapa mmoja, mwanaume amesimama nyuma yake na amekuwa kila wakati anataka kuendelea. Ameokoka sikatai, kila wakati anataka kuendelea. Kuna mzee kwa nyuma yake, kuna mtu kwa nyuma yake, anakuja anafanya mashaka na anaipiga inaenda. Nini? Na unakuta na struggle maishani. Hapo kuna watu wako hivyo wanasimama kabele ya nyuma ya wengine. Bwana asifiwe. Na wengine wanadai, kuna wengine wanadai. We, ni vizuri kuelewa kama kuna mtu anakudai kitu, ujue anakudai. Haleluya. Kama ulienda mahali kwa kuwa na deal na mtu. Babu wa watu, kuna watu naona nyuma ya watu wengine. Tafadhali, kama ulienda kwa proti ya wenyewe ukapotea na pesa, ukakopoa nyumba ya wenyewe, ukatoka usiku ukapotea. My friend, sijui tufanye nini. Sababu alikuwa mdosi wako. Ni alikuwa amekupa nyumba, alikuwa na iwa na authority kubwa juu yako. Wengine wakobali wesi wakuta na jua hivyo. Pengine ulikuwa Kitale, pengine ulikuwa Hoya, wesi onana na huyo mtu na huku ana ufahamu ya kwamba unafanya vibaya. Kama unajua umeipotea nyumba ya wenyewe bila kulipa, huyo mtu wako na uwezo wa kupiga kelele nyingi sana juu yako. Kama kuna mtu unajua umeifanya dili na yeye, pengine kuuza kitu, mambo kama hayo, na ukabaki na pesa yake kiasi mpaka wa leo mnadaianaga, huyo mtu wako na uwezo wa kufuga maisha yako sana. Mnanielewa vizuri? Bwana Yesu asifiwe. Kuna boma zingine tulizaliwa ambao nakuta kuna mngangano. Kama mimi hali nimetoka sikuna mngangano mwingi sana wa kasabaka kwa hapo. Mizoroge ni mshuhuda tuliona naye nyumbani kwetu one day. Tulikuwa isimameni juu, tulikuwa ready kujenga nyumba. Na my dad aliniambia kitu kizuri sana. Kilinifaidi, lakini kilikuwa cha uchungu. Na akaniambia, hauwezi jenga chini ya baba yako, sababu sio vizuri, kulingana na Ukikuyu. Bwana asifiwe. Tuliondoka na tukakuja, na Mungu kuna mambo mapya alitenda. Bwana asifiwe. Nataka hizo, awapi washa, mwenye anapaguzaga huko apaguze, na tutafarikiwa sana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikisema naona mwanaume mimi. Na nikaona pia wamama watatu. Hapa kuna watu. Nizuri kuelewa hiyo mambo. Usikubali siku moja. Mimi nimekuwa na dirisa za my kazi. Na siokei kwa ubaya. My real kazi. Dirisa zake. Na walinipeka 97,000. Nikarusiwa roho ya kugojeka na mambo mabaya. Patriot Mitzere. Ndiyo niweza kusimama venye niko hivi. Na niweza kufika mahali nimefika. Ilibidi nilipe hizo dirisha. Na silipofika mikononi mwao, mimi nikapata amani. Haleluya. Tulikuwa tuna tofauti nyingi sana, lakini Mungu na alikuwa tunarushiana maneno. Tulikuwa tunarushiana maneno isiyo haiko ya kupenda kwao ama kwangu. Ilikuwa tuliobali kwa inarushwa. Unajua sasa watu wetu kama hatusikilizani, nitahubiriaje eneo zile? Lazima tukependana, kasi ya Mungu zili kuendelee. Na tulipendana finally. Haleluya. Bwana Yesu azivyeuse hiyo niba kama kuna maneno yameiambiwa. Muulize hiyo swali. Uliza hiyo neighbor kama kuna maneno ameiambiwa. Haleluya. Kazini, everywhere. Hiyo maneno nataka uikanzo wewe mwenyewe. Nakupa dakika 3-4. Cancel those words. Kama uliambiwa utatajirika, kutoka leo uambie Mungu, nimesema mimi nitatajirika. Hiyo hautahitaji mambo mengi. Nimesema, hebu wekeni basi hizo chini. Wekeni hizo basi chini sasa kumepaguzwa. Ni ambapo ulikuwa umepiga magoti hapa. Wekeni hapo chini mtabarikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo sauti ni orodha ingine. Haleluya. Hiyo ilisema proti yako itakaa bila watu. Watakuwa nakuja wakitoka. Haleluya. Hiyo roho ukanzo saa hii. Na uambie Mungu nimekataa kabisa. Wewe unaitwa jina Jau. Wapi Jau? Wewe jina Jau. Jau wapi ya Mungu saa hii? Jina Jau usiniongoze tena. Niongozwe na wewe Mungu. Nasikia Jau.
Baba unaitanishwa Jogu, Jogu na Jerry. Baba unaitwa Jerry. Jerry wewe. Sasa hii utakuta ipata ingine usihesabu hii. Uwekele hapa Jerry. Sijui utatoa wapi, Mungu atakusaidia. Leta hapa utazuru hadi biguni ukifika. Jerry, kama unajua unaitwa Jerry. Enda tu hapa utafute ibada fulani ulete hapa kwa madhabahu. Jerry, jina je? Nitakusubua. Ni vema liinuliwe ibada hapa. Jerry ni kusema kuenda sana. Na kusera sana, kusera. Good give you. Haleluya. Na hawanaga kupumuzika. Jerry, wewe itako Jerry. Oh, hii ndani mwili tu itako. Aya, Bwana asifiwe. Pia wajeri makovi mazuri. Hiyo jina Jerry hiyo. Ni jina fani sana. Ni lazima lishughulikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wewe hapa unajua kuna mali imejikata. Kuna kidodo inakuwaga nacho mahali kidoda. Kidoda hivi. Kidoda tatu. Kuna tatu kwa mwili. Tafuta ibada ukujaga nayo hapa haraka. Tatu itakusumbua. Yaani hata unajua mzee wako amekatwa ngongona kitu, kuna kitu ilimkata akiwa primary. Si unaionaga hiyo akioga. Yaani hiyo kitu harakisha. Na utabarikiwa. Harakisha na utabarikiwa. Tatu. Tatu itakusumbua muda mrefu sana. Haya. We kama hakuna basa shika hizi. Ndio usirudie sana, ndio usirudie tena kuchora tatu. Haya, mimi sitasema ujipange kulete ama uende ukatafute. Ukio uko nao hapo, harakisha na utabarikiwa sana. Na usitoe taidi hapa ama shukurani. Je, ya kutajirika jema hii kanisa ni hiyo. Bwana asifiwe. Wewe ujulikile mahando, ulichomeka na whatever. Mbele ya madhabahu ukisimama Mungu anaona kibete ama ujui? Anaona kama mtu hajakamilika. Wastera na wakulia witeme. Wewe umejikata mahali. Na mahali ulichomeka ukipika chapo. Wewe ina kirema hii karibia mtu. Kirema. Na tikina anaona kama amechomeka mguu, si ni kuchomeka ama ni nini? Harakisha haraka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Angalia venye watu wanajiangalia jorae koro lile lako. Utatawarwa na baba ushagae. Haleluya. Sili kama mtu akona rasta na kijana. Hata wazee wa hii kanisa usiku unanyolewa turu. Kuna wazee wa hii kanisa wananyolewa turu. We, hebu angalia mzee mwenzako. Kuna wazee wa hii kanisa wananyolewa kabisa. Yaani anaenda ananyolewa Jordan. Wewe madeni itakuondokea. Na kama umenyolewa Jordan, mimi sikuambia ujinulie ibada sababu si nywele ina meaka. Yaani ndio nianza kunyolewa hivi sikuwa nilikuwa nimepata mabauja iona. Kwa hiyo mzee ambaye kwenda kwa na mbili hivyo Muranga mahali fulani. Gaambia wazee, usiende kwa kinyozi. Useme yote true. Ukisema yote true unakasiriza Jeho. Wewe kofia ya mzee ni gani? Kofia ya mzee ni gani kwa kichwa? Si nywele. Ndio naona hapo sasa zinyole yangu yote na inakatiriria kwa juu. Ninailalisha hivi na kahoteva na ile kichanuo. Ninailalisha. Mimi kuna majini imeniondokea na kuna wakati nilikuwa naomba madeni ni ya nini Mungu, mambo miki na mimi ni founder wa kanisa. Why? Nikuwe pua na kuzidi hapa nikiraduru pesa zenye zingine na shida na roho za nini. Mungu akaniambia na hapa kwa kuzitu. Na hapa tu kaniambia Joroge katai lakini nataka nifanye nini? Umeweka kichwa namna gani? Mimi sifurahi nikuona hivyo. Nikainua ibada na nikakuja hapa mimi sasa nikaacha kunyolewa venye nilikuwa nanyolewa kitambo. Sasa nanyolewa kwa hivyo haiwezi nyolewa yote sasa. Na mashida iliondo. Tere aniba jua hivyo. Haya anaikuwa mdoa gai na kutaidia. Tomo akoga kwa jotru. Haleluya. Usinyolewe Jordan tafadhali. Mimi nimenyolewa hivyo na sababu na ni Mungu alinisaidia kujua hivyo na mambo ikabadili. Na mambo ikabadilika. Mimi kama sina pesa leo, ninakuaga nazo kesho. Ama after 3 days. Mungu anakuwa mwamini. Saa hii mimi zinanga stress. Hapana. Kwenye kaimatui. Mwini kama mamama wanafugaka nywele kitaba. Na wazee, kitaba yetu mzuri niyo nywele unaona. Kwa hivyo bila hiyo, najikuta kwa shida. Kwa Yesu asifiwe. Ni wapo uko na kile unaona kama tatu haswa. Tatu. Nitakusukua sana. Na tafadhali kutoka leo usichukuage karamu ya bairo, unajichora mkono wewe. Tere yanipa wewe. Muzalime mwapie wewe. Karamu unajichora wewe ni karatasi wewe. Hiyo arama unajichora kwa mkono itakuletea shida. Ukitaka kufanya mahesabu, fanyia kwa karatasi. Wachana na miko.
Wachana mikono. Hata mzee wako, imagine mzee wako na rasta. Hii manywele nywele, anaweza ajiriwa na nani ofisi? Bwana Yesu asifiwe. Si kuna Mungu mbinguni? Si ubarikiwe sana. Eni. Haleluya. Hakuna mtu akona alama hapo na anayaoni kama akona alama. Hiyo alama itakusubua. Inafanyaga mtu awe na unajua Mungu alikuupa vyema. Hiyo hii kanisa ukubarishi kuenda kusida ukinyolewa butu hisi. Butu sijui menyole sijui. Angalia ati umepakwa redi hapa. Wewe ndio ademo bakaradi gerude hakite. Sasa mimi ndio naona ndakali tione kai. Ni mafuta. Na nyote mnapaka kwa mafuta hapa na mimi. Mokoro ni guo. Mokoro kwa nini vaa gitai? Mokoro tayari vipi tani kwa kuyao hata itai vipi tani mokoro. Hebu pigia mokoro makofi mazuri. Mokoro tai inaumaka. Yo nilikuja na yangu leo ndio tai ni mzuri. Devi come here. Kuria Devi makofi dali bara. Wewe pika na demo na. Mokoro ni hai zingi ta. Da unajua wazee wa hii kanisa tusipo unajua sasa mokoro ukivaa tu shati kama venye ulikuwa. Wewe kanisa sitawe bara yeye digete kila. Haleluya. Amen. Ni kwa hivyo mwambie mzee mwenye amekaribia mwenye hana tai aniletee vipi hapa. Inaenda tai ile kiba sema ni tai mabia sigara. Devi ya kura we fai ni nyita. Inaenda akakuwa kana tai no kanisa. Igera hapo koro. Muzee mwingine. We jogu di kumuri omuthi. Jogu ahigaru hakisha jogu amenunua masati ya kupata tai. Kanisa hii lazima tukitembea kwa barabara mokoro. Sadi kama nyumba lazima ilipike kwako. Unavua unavaa nguo nzuri mambo yote mwezi saa ya kwanza next mwezi wa 4 saa ya kwanza na kuhitaji na Biblia mokoro na kabali ya kuibeba pale wanibaelewa hivyo Biblia na bagi ya kuibeba mokoro nitakuonyesha mali utatimiza kadri peace yee nitakuonyesha mali inasema wakati Yusufu alitoka gerezani alivaa nini. Dia katafsiri ndoto. Mfalme alisema huyo mtu anakuja kutafsiri ndoto kutoka gerezani, asikuja hapa na nguo za gereza. Akuja hapa na nguo za mfalme. Nguo za mfalme ni nini? Ni gani mizoroge? Falize suti, tai na kiatu mpya. Dio kikanyaga hivi anaenda mbele ya mfa. Mwenye kila kitu, nani hawa na alitumana apewe. Huo tijana wako hilo ndio kuja kwa jaroge nguo ndio yuko kohe. Na nimekomandi upewe in the name of Jesus. Amen. Vijana wetu na wanawake wetu lazima waheshimiwe na huko nje. Mokoro wewe kila tai. Bonezi akia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ubarikiwe sana. Tendee mambo mema. Nataka kila mtu sasa asimame juu mahali yako. Kama unajua kuna neno ili neno juu yako kinyume na wewe. Ngoja tuwe na maibada kama haya. Ndio inasaidiaga mtu wa Mungu. Bwana asifiwe. Maibada kama haya ndio inasaidiaga. Haleluya. Na maboti inakuwa mazuri. Pengine wewe uko hapa unajua uliita mtoto umbwa siku moja. Si wewe unajua ulimuita umbwa. Sasa ndio utasema mtoto wangu kutoka leo sio huu? Jika. Sasa kutoka leo ujue sio jika. Ujue venye utasema kwa Mungu sasa ni mtu mwerevu. Haleluya. Ng'ombe. Sasa lazima ujue hausikuzaa ng'ombe, ulizaa binadamu. Jogu. Jogu sasa lazima abie Mungu. Sasa jina jogu Mungu siniogose te. Niogose na wewe Mungu, jina jogu liwe nyuma. Sasa ukiogose na Mungu utaenda bali mpaka mwenye utataka. Bwana Yesu asifiwe. Hata kuna wengine wanaitwa wangondu, wangondu, wangondu. Uwe, no yuko mara kama sema mara hii ndio na mwana gaji sema. Wangondu. Hiyo majina ulimwegua roho ni very active. Kuna watu wengine walisema hutazaa na hutaongeza watoto. Walikurushia uoga maisha ni magumu. Wewe wapie Mungu. Maisha sio magumu. Ni watu wanagumisha mai. Na mambo zikuwa mazuri. Mesi ene dogo. Boma ni kama moshi. Hiyo sababu yako ilienda. Boma sio moshi ni bara. Eni. Kutoka wewe wapie Mungu nimegundua. Boma sio moshi. Boma ni bara. Eni. Pesa zinakaa pepo. Alafu unaitiza ushirika. Wanafukuza pepo. Nini kitaenda?
Ikio di gua buka gua tani lo gati gua hari tetaki. Dan dia gua tani gua kama kuraha. Ira okiru otuma. Gua gua hari ite kai gua batini. Ini di kabe dari dia gua kua. Iri kuta ira kira odi gua dani ake ika implement. We gua gua pesa di pepo. Nani zetani. Sasa pero siku ikaletwa. Si walifukuza pepo. Ujui kanisa ki after ataki pi ule William wangu anajua kufukuza pepo. Sinasikia kama mkuu kwa ushirika anatoa kelele. Ya ya ya. Anafukuza pepo. Bwana hizo zivive. Unafaa pero siku kija kwako mambo ibadilike. Haleluya. Bwana zivive. Kuna watu walisema kiuko kibuzae kiako ama mzee wako ataishi kunywa pombe. Lazima waambie Mungu hata kunywa te. Uko na dakika 5 tu za ukatuzi wa. Sinasijua. Hata unajua kwa venye umeitana asubuhi ya leo kutoa kwa nyumba jiga sufuria. Sindio? Hiyo maneno lazima tulie nayo usiku na mchana. Ndio Mungu aoneka. Ndio tufike mbinguni na Mungu atatubariki sana. Kuna watu wana watu wana wawanga na kaza. Mimi nitauawa na hautauawa nayo. Cancel those words in the name of Jesus. Nimekupa ruhusa. Enda mbele ya Mungu na utumie mkono kabisa. Nawaambia Mungu, mimi si uko hivyo na utabarikiwa sana. Enda mbele ya Mwenyezi Mungu na utabarikiwa sana. Ramba shakara baganda, rimba shakara bashikara babu, rimba gandere baganda, rimba shakara baganda, rimba shakara baganda, rimba shakara bagandere baganda, rimba shakara baganda, rimba gandere bashakara baganda, rimba shakara bagandere baganda, hara baganda shakara bagandere bashaka, rimba shakara baganda. Riba shakara baganda, rimanganda bashakara bagendri baganda, riba shakara baganda, rimagandri baganda bashakara baganda, riba kiwe shontara baganda, rimagandri baganda baganda, riba shakara baganda, riba kiwe shontara baganda, riba kiwe shontara bashikara baganda, riba gandri baganda. Rimba gandri bashakara baganda, rimba gandri bashakara baganda, rimba gandra bashakara bagandi, rimba gandri bagandra bagandri baganda, rimba shakara baganda, huri baganda, huri bakyuri shantara baganda, huri bakyuri shanti, rimba gandri baganda, cancel those words now. Cancel those ones now. Cancel those ones now. Cancel those ones in your life, in your family, in your business, in your children, in your husband, everywhere. Cancel those ones now. Ramba shakara babu ya, rima shakara babu, rima gandara bashika. Kuna watu walikusalimia siku moja na hapo jiani, na kukuambia kwani hutakufa mpaka saa hii. Ango hiyo maneno wewe ukumbia hata kidogo. You are not dying anymore. The name of Jesus. In the name of Jesus. Rima gandere baganda. Rima shakara baganda. Rima shakara baganda. Rima kandara bagandere baganda. Rima shakara baganda. Rima shakara baganda. Walisema hutasaidika. Hatakata kusaidika. Takaza kusaidika. Oh my God. Ah, takaza kusaidika. Takaza kuendelea. In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Rimba shakara baganda. Rimba shakara babu. Rimba shakara babu. Rimba gandara baganda, rimba shakara bagundi. Walisema washana wako hata olewa, washana wako hata olewa, vijana wako hata olewa, watoto wenu hakuna mtu ataolewa maoe. Hiyo maneno kanzo nao, kanzo those words nao, kanzo those words nao. In the name of Jesus, in the name of Jesus. Hiyo biashara yako, walisema itaendelea. Cancel those words now. Cancel those words now. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Shakara babu.
Kama wewe leo umekuwa nasi na umetuma mkono wako Bwana kwamba ni vyema kudiri na maroho ambayo inasibuaga watu maishani. Jehova, kuna maorta ama mahubaya Bwana inaendukaa kinyume na watu wako, ninawafinyilia Bwana na wanasibuka maishani sana, wanakuwa na maisha magumu. Jehova, jioni hii asubuhi ya leo Bwana, katika Imanuele umeamua kutolea mashida hiyo yote na marata ambayo inalimitiki maisha yetu Bwana. Tunasema Mwokozi ni asante. Tunasema Mwokozi waweza. Na hakuna Mungu mwingine kama wewe. Uta na tayari maisha yake imefunguliwa. Udumu maisha yake imefunguliwa. Hiyo proti imefunguliwa. Hiyo biashara imefunguliwa. Na hiyo maisha imefunguliwa Bwana. Roho ilikuwa imesimama nyuma ya watu wako. Hapa bila kusiendelea Bwana. Tayari aliko tena Mwokozi. Tayari umeonekana Jehova. Yote maneno hili neno. Na sauti ilitupwa hewani. Maishani wa watu wako Bwana, tayari kuna kitu umetenda. Kwa tunasema ni asante. Tunasema ni asante. Tunasema ni asante. Baba amekuwa akivugiwa utajiri wao. Wameanza kutajirika sasa. Wameanza kutajirika sasa. Wale walivugiwa afya zao. Wasiwe na afya njema. Afya zao zimeachiliwa. Afya zao zimeachiliwa. Wale walifanywa wale walisemekana waishi masikini. Umaskini umeondoka Bwana. Na utajiri umetaka Jehova, utajiri umetangazwa. Hiyo maisha limitation, hiyo maisha kuwekewa mipaka tayari imefika mwisho Jehova. Tayari Mwokozi umeiondoa. Oh, tunakushukuru Bwana. Jehova, tunakushagiria. Tagiria Jehova. Nakanyaya ya mwako Bwana. Hapo ni ili utreta na sababu jema. Kuna roho inakuwa kamu yoko Bwana. Homo hapo ni ya mudomo mingi. Mudomo hapo haisiaidiagi Bwana. Mani inasema watu yoko si watu wa kuongea sana. Si watu wa kuongea muda mrevu. Wanaongea maneno machache. Chuma hiyo na faida. Ina ni ya mwako ona. Wana wapa wanaongeaka. Mana wapa waina faida. Kwa kazi yako na kwa manufaa ya watu. Kwa kata hiyo maneno kutoka leo. Tuangata hiyo maneno kutoka leo.
Baikata kutoka leo. Praise kamateka. Faya kabisa. Jehova kuna watu na mbaga mandi. Kama kezo Jehova. Wanaenda kwa wengine. Unakuta mama kwa mama mwingine. Mama kwa mama mwingine. Kwa kesa za wengine. Hawaendi kuokea mambo ya maendeleo. Wanaenda kuokea mambo ya jana zaidi. Ama mambo ya kupanga timu nyingine. Wana mbeto wengine roho zao. Bila maneno si ya kawaida. Hizo ya manufaa. Hizo ya kujenga. Tuikemee moyo wako. Jehova to yaribu. Jehova to ilegendeza. Wema Mungu mwokozi angalia maneno. Kuna kati na kibigiza ina kibiza kazi yako. Ina kibiza walio na vipawa, walio na nyota. Jehova wanauawa. Kale mwanze tane. Jehova ndiye imamele. Hapo mwoko. Jehova nimetangaza. Wote ambao wanaleta hii kanisa. Wote ambao wanaleta hii kanisa. Na wote ambao wako ndani. Kutoka dakika na kaina kuendelea. Wote maneno ya kizetani. Haitaona. Haitaona. Jehova jire. Jehova mwokozi. Wote ambao wanangojanga wengine. Na uko jiani wengine ni wazee, wengine ni wamama. Hapa wamejokera kutokuopa wewe na kutokuheshimu wewe Bwana. Pia maneno yao yote ya kutoa watu wema wako Bwana. Na kuongea maneno ya kuvunja moyo. Kuli mazaya. Na roho imeikataa Bwana. Na roho imejaribu. Na roho imeteketeza. Jehova jire. Wewe wanaokera sababu ya kwanza kazi ya kufanya. Kutoka na pepe biashara. Jehova pepe biashara. Imeokoa. Na hapa mwokoze. Mtu anapomkaza wewe. Anaelekea kwa biashara Bwana. Anaelekea kwa biashara. Wengine zadani waliowabadilishia. Ako hapa Moshene. Ako hapa Moshene. Maneno aivae. Eli ya mzima. Eli ya kazi kafungeka. Kutoka na nimefukuza Moshene Bwana. Nimefukuza Moshene. Nimefukuza maneno mengi. Nimefukuza zina. Nimetakaza biashara. Oh my God. Naomba watu watapata biashara. Watu watapata biashara. Watu watapata biashara. Hii ni mwaka nao. Nimedikirea. No itotono. Hakuna idoneza nao. Nimekataa idoneza. Nimekataa idoneza. Everywhere. Nimekataa idoneza. Watu watakia mwa kezo Bwana. Ni kwa biashara. Ni kwa biashara. Wenye iko kwa biashara. Au kwa maabi. Au kwa maabi. Sababu wewe ni Mungu mwema. Ile imono chache sana ikionekana. Ile imono kidogo sana ikionekana. Lakini wewe inamalizaga wengi. Ulisema tujugage ulimi Mungu. Nataka madhara mingi maishani. Hivyo wako wali Bwana. Nimetangaza biashara ikuwe kwa wingi. Nimetangaza maombi ikuwe kwa wingi. Kutoka leo nikitembea. Nimekataa idoneza kwa barabara. Nimekataa idoneza kwa barabara. Nimekataa idoneza kwa maboma. Kwa maboma za wengine. Angalia kuna watu wajuagi. Unapozi watu muongee maneno. Kama utajihadhari sana. Kuna maneno mnaweza ongea. Muongee mpaka watumishi. Hapo ni wa Jehova. Na matufuta waka inajiulizia. Nimekataa kutoka leo. Nimekataa kutoka leo. Nimetangaza baraka ndani ya watu wako. Ndani ya Emanueli. Mwenye yuko na biashara. Mwenye atakuwa kazi. Sasa pokea kazi. Umegola. Mwenye atakuwa kazi ya pokea kazi sasa. Mwenye atakuwa kazi pokea kazi. Oh my God. Hoja kuki wanya biashara inalawele. Sasa kupokea pokea kupokea biashara. Pokea biashara leo. Pokea biashara leo. Hameka muda mrefu sikianguka. Meka muda mrefu sikizimilizika. Meka muda mrefu wacha hiyo kiangamiza. Wale ambao nazuguraka. Oh my God. Ila maroho. Haiko tena sasa. Wale mtu ambao nasikia. Ataoni tena. Unapokuwa kuweka biashara. Sasa usiwe na shaka. Sasa usiwe na shaka. Anzia hiyo biashara. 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 Sasa pata broti yako. Sasa pata broti yako. In the name of Jesus. Nimetakasa baraka sasa. Nimetakasa baraka. Pokea pesa. Waliosema utatajirika. Kutoka leo pokea kutajirika. Sina mbaya yani. Oh my God! Oh
shida imeondoka hewani. Kwa hiyo sema utatadirika. Sasa hakuna shida hewani. Yawa imeondoka. Yawa imeondoka. Oh, pokea pesa sasa. Pokea mali. Pokea mali. Pokea utatadirika. Pokea mali zako. Pokea mazaba. Oh my God, pokea wote. Ambao walitaka maishani. Waliokuwa wamesema utakuwa haraka. Hiyo kivyo imeondoka. Hiyo kivyo imeondoka. Hiyo kivyo imefika mwisho. In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Tuna wazee wetu Bwana. Tuna wachaga wengine kwa manyumba. Oh my God, wamego tunaona ya kazi. Angalia jema tunahumia kama driver. Mali kweli wanatubebanga asubuhi. Wengine wanataka somaliza habari. Oh, angalia yoyote Bwana. Ni mazuri sana kuya hapa duniani. Na maisha hapa duniani. Lakini uzima wa milele. Utawaponyoka Jehova. Tumekataa hiyo mipango ya kizatani. Tumetangaza wazee wako Bwana. Na wazee wetu jiwajire. Wapate kontrole ya kazi. Wapumzikage wakati mwingine. Tunaona katika kanisa Bwana. Ni sababu ni Mungu mwaminifu. Kata kontrol ya kila jambo. Hakuna kitu kizuri Bwana. Hakuna kitu kizuri Jehova. Kama mama kuona na badamana na mzee wake kanisani. Kaimu tiruduwa korotosho.